Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu yetu ya mwaka huu ni kila uhai una thamani. Tokomeza mauaji dhidi ya wanawake na watoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake ni kampeni kabambe ya kimataifa ya kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Chimbuko la siku hii ambayo leo tunaenda kuiadhimisha ni mauaji ya wanawake watatu, wanaharakati wa kupinga ukatili dhidi ya wanawake uliofanywa na utawala wa kidikteta wa Jamhuri ya Dominika tarehe 25 Novemba mwaka 1960. Zipo kampeni nyingi ambazo katika mwezi huu zimekuwa zikiambatana na kampeni hii ambayo leo tunaenda kuiadhimisha. Kampeni hiyo ni ile ya watetezi, ni siku ya kimataifa ya kupinga ukatili ya watetezi wa haki za binadamu ya wanawake ambayo iko Novemba 29 kila mwaka, na siku ya kukumbuka mauaji ya kikatili ya Montreal, Canada, Disemba 6, 1989, ambapo wanawake 14 waliuawa na wengine 13 walijeruhiwa vibaya na mtu aliyekuwa anawachukia wanawake. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeiona kwamba sisi Tanzania sio kisiwa. Tumeungana na wenzetu wa ulimwengu huu mzima kupaza sauti zetu za kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Jeshi la Polisi Tanzania kwa kusaidiana na vyombo vingine wamepewa dhamana kubwa ya kusimamia sheria dhidi ya ukatili ya haki za binadamu, ikiwemo makosa ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji dhidi ya watoto na vitendo vya udhalilishaji katika jamii. Hii inapelekea kuanzishwa katika dawati la jinsia na watoto, dawati ambalo lilizinduliwa mwaka 2009. Lakini yote hii ni kutaka kuona kwamba harakati hizi za kupinga ukatili zinafanyika kwa levo zote katika Jeshi la Polisi. Aidha, Mheshimiwa mgeni rasmi, madawati haya hususan katika wilaya ya Longido yamekuwa yakishughulika na makosa mbalimbali yanayotokana na matukio ya kikatili ya kijinsia kama vile ukatili wa kingono, kesi za kubaka kama walivyosikia watoto wakiimba wimbo wao mzuri, wakihamasisha, wakiita, wakililia nchi yetu ya Tanzania kusimamia kwa dhati kesi kama hizo, kesi za kulawiti, kesi za ukeketaji kama ulivyomsikia mwakilishi wa Angel akielezea. Mauaji, ndoa za utotoni, mimba za utotoni, mashambulio mbalimbali, kutelekeza familia na utazamaji wa picha za ngono au utoaji wa zile picha za ngono kwa maana ya pornography, na unyanyasaji kwa njia ya mtandao kulingana na teknolojia inayoendelea kwa sasa. Tumeona huko unyanyasaji mkubwa sana unaofanywa kwa njia ya mitandao, lakini bado serikali imeona umuhimu, imetengeneza sheria kwa maana ya cyber crimes kuhusiana na makosa ya aina hiyo. Kipekee kabisa ni mshukuru rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia, kwa kuendelea kutupa maelekezo sisi kama serikali ili tuendelee na mapambano dhidi ya ukatili huu wa wanawake na watoto na vijana. Lakini nipongeze viongozi mbalimbali, mashirika, wananchi kwa kuweza kuungana siku hii ya leo katika kuadhimisha siku hizi 16. Nawapongeza sana. Napenda kulishukuru Jeshi la Polisi kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya muhimu ya kuhitimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia na watoto katika jamii. Kipekee pia tena niwapongeze ofisi ya mkurugenzi, kaimu mkurugenzi na afisa wetu wa ustawi wa jamii, viongozi wote, wananchi wote. Tunasema siku hii ni siku muhimu kwetu sote kwa kuwa inatupa nafasi kubwa na inatupa na maana katika jamii yetu, katika kulinda, kuheshimu na kuthamini utu wa mwanadamu dhidi ya ukatili wa wanawake na watoto. Kwa dhati ya moyo wangu, natumia nafasi hii kulipongeza Jeshi la Polisi wilaya ya Longido kwa kazi kubwa na nzuri sana wanaoifanya katika kulinda maisha ya raia na mali zao, pamoja na kushughulikia matukio ya ukatili wa kijinsia. Hongereni sana.
Ndugu wananchi wa Longido na wageni wote waalikwa, kama ilivyoelekezwa kwenye risala iliyo ya Jeshi la Polisi iliyowakilishwa kwetu na mwenyekiti wa mtandao wa polisi wa wanawake wilaya ya Longido, sote tumesikia namna ambavyo matukio ya ukatili yanavyoathiri maisha ya jamii yetu. Tumesikia tukio lilovutia hisia za watu wengi lililotokea huko maeneo ya Gilailumbwa la binti wa miaka 15 ambaye alifanyiwa ukatili kwa kukeketwa na kisho kuozeshwa chini ya umri, na kibaya zaidi alimjeruhi maeneo mbalimbali ya mwili wake. Binti huyo alijeruhiwa na mume wake. Hali kadhalika tukio la mtoto wa miaka 7 lilotokea huko Mundalala la kulawitiwa na kijana wa miaka 16 ambaye baada ya kufanya tukio hilo naye aliingiziwa chupa sehemu za haja kubwa na watu ambao walichukulia sheria mkononi. Haya yote ni mifano ya matukio machache yanayotokea miongoni mwetu kila maeneo mbalimbali na katika jamii yetu. Ni waase wananchi kushirikiana na Jeshi la Polisi na mtoe taarifa kwa wakati kila mnapokutana na matukio ya ukatili. Ikumbukwe kuwa watoto wetu wana ndoto pia, hivyo kumkosesha kwenda shule au kumuozesha katika umri mdogo ni kumnyima kuishi na kunyamazisha ndoto zake. Aidha, nimpongeze IGP Afande Kamili Usiwambula na mkuu wetu wa Jeshi la Polisi Tanzania kwa kubuni mpango wa kushusha au kutuletea watendaji ambao ni wakaguzi kwenye kata zetu mpaka ngazi ya kata, ili kushirikiana na watendaji wetu kutatua changamoto katika jamii. Pamoja na changamoto za kijiografia katika wilaya yetu, bado tumeshuhudia namna wanavyojitoa kupambana na changamoto za kijinai zinazotokea katika maeneo ya kata zao. Hiyo ni hatua nzuri kabisa. Ni jukumu letu sisi wananchi kuwatumia vizuri wakaguzi hao kwenye maeneo yetu ili kutatua changamoto kwa haraka kabla ya kuleta madhara makubwa katika jamii. Geni rasmi, nimefanikika sana kwa namna ninavyoona wewe pamoja na timu yako mkipinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Siku 16 zinatoa tafsiri ya vitendo namna gani wilaya na mkoa tunafanya katika kuadhimisha siku hizi 16 za kupinga ukatili wa kijinsia na wanawake. Sasa sisi kama Jeshi la Polisi tunaendelea kuungana na wadau wote wa ndani na wa nje kuendelea kupaza sauti dhidi ya vitendo vya ukatili na unyanyasaji kwa jinsia zote. Na hatuwezi kunyamaza, mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu vitendo vya ukatili vipo. Na kwa takwimu inaonesha vinaendelea kupaa. Na sisi kama Jeshi la Polisi tunasema hapana, tutaendelea kuibua na kufikisha mahakamani watu wote wale ambao wanaendeleza, especially tutaendelea kupaza sauti katika hizi siku 16 za kupinga ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria. Vinginevyo tunaendelea kusema kama Jeshi la Polisi, zero tolerance policy on sexual exploitation and abuse. Sisi tunasema hatutaki kabisa kusikia vitendo hivi vya kikatili kwa namna yoyote, kwa any forms, iwe kwenye level ya kata, nyumba kwa nyumba, tutafanya doria. Mashauri ya Longido, tunajitahidi kupinga ukatili. Sauti yetu tunaipaza sana. Tuna kamati za mtakuwa za kutosha kuanzia ngazi zetu za vijiji mpaka ngazi ya kata. Tuna child care workers katika kata yetu ya Namanga pamoja na Tingatinga, wenyewe wanafanya kazi kubwa sana. Tuna mashirika ambayo yanatushika mkono. Kipekee ningependa tu niwataje kwa haraka haraka. Tuna World Vision Tanzania kwa upande wa tarafa ya Kitumbeine. Tuna PWC, hawa watusaidia kuwezesha kina mama kiuchumi. Vile vile wanatusaidia kuunda zile kamati za haki na uongozi kwa wanawake ambao ni wanawake 24 kutoka kila kijiji. Wanawake hawa wanafundishwa masuala zima ya haki na misingi, na wenyewe wanaenda kupaza sauti katika maboma yao. Mwangaza kwa upande wao wasinge na
kuweza kupiga vita juu ya ukatili kwa msichana na mtoto wa kike. Lakini bila kusahau MDWC, ndio shule ya watoto unaoiona ni Masai, ambayo watoto hawa wanafundishwa jinsi ya kuweza kutoa taarifa za ukatili. Hata kama watasikia katika ngazi ya maboma, lakini wenyewe wanakuwa ni champion. Lakini vile vile niseme, nipende pia kuwashukuru watu wa Sauti Moja, wanatusaidia kutoa elimu katika shule zetu za msingi, bila kusahau watu wa Tembo, wenyewe wanapaza sauti kwa jamii ya wafugaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mengi ambayo tunayo utaenda kuyasikia, na nafikiri ni wakati sasa wa wewe kupiga hatua na kuweza kutuinua ili tusome zilo. Ninaamini kwamba 2023 Longido tutasoma zilo juu ya ukatili. Kama kwenye jamii kulikuwa hakuwezekani kutoa taarifa, lakini sasa hivi taarifa zinatolewa na Jeshi la Polisi pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama vinachukulia hatua, na wanaofanya hivyo hatua za kisheria zipo karibu yao.